Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana nizimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu ambaye nipo milele ilopita na milele ijayo. Sioni cha kunishibisha moyo wangu badala ya kukuabudu mtakatifu. Wewe uketie juu we thank you. Asante kwa neema. Thank you so much for the grace. Asante kwa kutupenda sana. Thank you for loving us so much. Asante kwa kutufia msalabani. Thank you for dying for us on the cross. Kwa kupigwa kwako, and by your stripes sisi tumepona. We have been healed. Mchana wa leo, this afternoon, tuko mahali hapa kwa we are in this place to worship. Sema na mioyo yetu. Speak to our hearts. Tupe hatua moja zaidi. Give us a step ahead. Tunataka tukujue Yesu. We want to know you. Na uwezo wa kufufuka kwako. And the power of your resurrection. Asante kwa kila mmoja aliyoko mahali hapa. Thank you for everybody that is here. Na kwa wengine wote wanaofuatilia mitandaoni. Those that are following online. Sema na moyo wangu. Speak to my heart. Sema na moyo wa ndugu yangu. Speak to the heart of my brother. Tunatamani tukusikie. We want to hear it from you. Sisi tupungue. So that we may wewe peke yako uongezeke. That you may enlarge. Mwisho wa ibada hii Bwana. And at the end of this service, watu kukumbuke wewe. That people will remember you, O God. People will see you, O God. Sema na mioyo yetu sasa. Speak to our hearts now. Kwa maana watumishi wako tunasikiliza. Because your servants we are listening. In Jesus name we pray. Katika jina la Yesu tunaomba. And everybody say amen. Na kila mmoja aseme amina. Makofi kwa Bwana Yesu. Praise the Lord. Amen. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Men of God, praise the Lord. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord Jesus. Niwasikie tu vijana wenyewe. Bwana Yesu asifiwe vijana. Young people, praise the Lord. Do we have the youth grown up? I just want to hear the youngster. Praise the Lord. Amen. Come on, man. You speak like old people. I say, praise the Lord. Amen. That's very good. Amen. That's better.
Nichukue nafasi hii kumshukuru sana baba mchungaji. I want to take this opportunity to thank the lead pastor. Mnaweza mkaniruhusu nikatumia the normal mic. Hii mzee Nasua anaijulia hii zaidi. Sasa sisi mimi wa Mwanza kule okay. Uko fresh. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Pastor Nasua. I thank God for Pastor Nasua. Pamoja na mama. Together with mama. Na hawa watu kati ya vitu vizuri wanajua kufanya ni kumechisha. Wanapendeza. They know how to match the clothes. Come on, makofi kwa pastor na. Can we appreciate them one more time? Mara sisi wengine unavaa tu kilichopo tu pa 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 pa. You know, sometimes you just dress up, but lakini nadhani mchungaji huwa na mahesabu kabisa kwamba hii inaingia hapa, you know. He knows how to dress well. Lazima uwe artist mzuri kujua namna ya kuvaa. So pastor, Mungu akubariki, you really know how to dress. Amen. Amen. Yeah. Niliendaga kwenye conference moja ya wachungaji. I went to the pastors conference one time. It's not part of my preaching, okay? Sasa tumekusanya wachungaji wengi. And we were gathered a lot of pastors together. Tanzania kule. In Tanzania. Na kukawa na wamissionari wamekuja kutoka huko. And the missionaries that had come over. Na katika vitu walivyofanya, and among the things that they had done, wakagawa na nguo. They distributed clothes. Kagawa nguo. They gave out clothes na viatu and shoe. Sema kesho kila mtu aje amependeza. And they said tomorrow everybody should come kesho yake. And the next day walikuja wachungaji wamevaa bwana. The pastors came clothed. Wengine walikuwa wamevaa vizuri. I mean, they were dressed well. Lakini pakawa na wachache. But a few of them wakawa wamevaa lakini wamevaa pajama. They were just dressed in pajamas. Unajua zile pajama za kiume zinakuwa kama suti. You know the suits, the pajamas. Mtu amevaa pajama. And they are dressed that they were dressed and their ties. Wale wazungu walicheka wakapiga picha. And those white people laughed and they just took pictures. Mtu anajua sasa nimelipua. Nimepata suti. You know, I have a good suit. Kumbe amevaa pajama. But it's a pajama. Sasa sijui alitutega na mimi nilivaa pia, so I was also dressed like that, you know. Okay. Somo ambalo tunakwenda kujifunza. The topic of our discussion today is preaching. Imani. It's about faith. Now I want to hear from you. Nataka nisikie kutoka kwenu. What is faith? Imani ni nini? Hebu Can we speak to one another? Imani ni nini? Chochote tu. What is faith? What is faith? Anyone want to try from my youngsters? What is faith? Imani ni nini? Faith, not faith your friend. Not faith in the Bible, okay? What is faith? Imani ni nini? Kule nyuma kabisa. Well, we have one, eh? You can try anything you know about faith. Believing in God. Huh? Believing in God. Faith is believing God. Makofi, that's very good. Amen. Faith is believing God. Mwingine, what is faith? Imani ni nini? Imani ni nini? Nani? Nyuma kule. Okay, fine. Kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Is the assurance of the things hoped for. Hakika ni nini? What is assurance? No doubt. No doubt. Having no doubt. Number 2, can you measure faith? Unaweza kupima imani? Can you measure faith? Youngsters, can you measure faith? Unaweza ukaipima imani? What do you think? Unadhani nini? Dada Deborah, unaweza kupima imani? Kwa hivyo hakuna kipimo, right? Is there a measure? Dada yetu, unaweza kupima imani? Can you measure faith? I think unaweza ukapima in a
sense kwa kuangalia mtu the way anaamini, unaweza kusema ana imani kubwa ama ana imani ndogo. Wow. Depending kitu ambacho anaamini. Okay. Na tuna imani tofauti. So kwa mfano ukimwangalia Potas, unadhani huyu ana imani gani? When you look at this brother, what kind of faith do you think he has? Nikuulize wewe mama. I'm asking you. Ana imani katika Bwana, la sivyo yani ni kubwa ndogo. Hiyo na kwa Yes, mama yangu hapa. Okay. Yesu alivyowaona wale watu walioshusha mgonjwa wao aliyopooza, akasema seeing their faith, it means aliona faith yake. Yeah, aliona imani. She's reminding us when you can wait, ukaipima, kwa sababu seeing their faith ni kitu kinachoonekana, ni kitu even intangible. Wow, sasa umeenda mbali kwamba faith is tangible. Yani, imani ni kitu ambacho kinaguzika. Hilo ni neno la mama askofu. The faith is tangible. Imani inaweza kushikika. Ndugu yetu no, nataka msikilize Brian. Can you measure faith? Brother Brian. Ni vigumu kupima lakini inawezekana kupima. Young people, do you want to help these old people? Can you measure faith? 50-50, right? 50-50. Now, ukisoma Biblia, when you read the Bible, mara nyingi Yesu anaongelea imani ndogo. Jesus speaks about little faith. Anasema ukiwa na imani ndogo, he says if you have little faith, kama chembe ya kitu gani? As what kind of seed? Haradali. Mustard seed. Haradali ni nini? What is a mustard seed? Kuna vitu waga tunaongea halafu vidona. Sometimes we talk about things but we don't think about them. What is a mustard seed? David, haradali ni kitu gani? Haradali ni mustard seed, okay. It's a tiny kind of seed. Okay, haradali is so mustard seed ni haradali. Yeah. Sasa Yesu anafananisha hiyo chembe. So he says he likens this tiny small. Anasema ukiwa na imani ndogo. He says if you have just a little faith like that tiny seed. Kama hiyo chembe. Like that tiny seed. Unaweza ukafanya vitu vya ajabu. You can do great. Unaweza ukaukomandi mlima. You can command a mountain. Uambie ukatupwe baharini. To move from the place to the sea. Hiyo ni kwa imani hiyo ndogo. It is that little faith. Alafu baadaye Yesu anawaambia wanafunzi wake. Then later Jesus tells the disciples. Enyi wenye imani ndogo. O ye of little faith. Ninyi wenye imani haba. You of little faith. Maana neno haba ni ndogo, okay? Small faith. Ninyi mwenye imani haba. O you of little faith. Nitakaa na ninyi mpaka lini? How long will I stay with you? Imani yenu iko wapi hata hiyo ndogo? Where is your faith, even that little faith? Lakini sasa ukisoma Biblia tena, but when you continue to read the Bible, ni mara mbili tu. It's only 2 times. Yesu anazungumzia imani kubwa. That Jesus speaks about big faith. Big faith, great faith. Great faith. Yeah. Tutumie great. Great. Yeah. Yesu anazungumzia imani kubwa. Jesus speaks about great faith. Mara mbili. Only 2 times in the Bible. Twende na kwenye Bible study. Ni wapi wa Yesu anazungumzia? Are these 2 places that Jesus speaks about great faith? In which incidents Jesus speaks about great faith? Kuna watu wengine nataka darasa lichangamke, okay? I want everybody to participate. Bible readers. Mahali ambapo Yesu anasema hii imani ni kubwa. Where does Jesus say this is great faith? Bwana utaki kuja hata nyumbani kwangu, wewe sema neno tu na mimi mtoto wangu atapona. The centurion amepatia lakini ameyumbisha dish kidogo, amechanganya habari mbili tofauti. She was right but she mixed up a little bit. The context sawa, kuna kitu kilitokea lakini the background is not that.
But that's not the background. Nani anataka kunyoosha nini? Who wants to help put that story Mtu together? aliambiwa wewe una imani kubwa. There's somebody that Jesus said, you have great faith. Alichokisema madam Jessica. What our sister Can you Jessica correct said that? was okay, but we need to correct it. Wateule. Mrs. Devi, unaniona vizuri? Okay, nisiwatege. Huyu alikuwa ni nani? Okay. Let me try. Sema neno moja tu Na mtumishi wangu atapona. Yeah. Huyu alikuwa ni centurion, alikuwa ni askari. The centurion said, just say one word. Yesu, naomba uje. He said, Jesus, come to my house. Lakini akasema usije kwangu. But don't come to my home. Tamka neno moja tu. Just speak one word. Na mtumishi wangu atapona. And my servant will be healed. Na Jumapili tutajifunza kitu kikubwa pale. And next Sunday we will learn about that particular Haya, mtu wa pili ni yupi? And who was the second person? Kwamba imani yako inatisha. That your faith is so great. So amazing. Brenda? Okay. Nani mwingine? Who wants to try? The second person aliyoambiwa imani yako ni So the kubwa. first one was the centurion, and who was the second one? Watu mnakopesha macho hivi. Na mimi nawaona wote. Niangalie tu hapa usoni. Just look at me and look around. Wa pili ndo huyu mama. The second one was this Mkananayo. the Canaanite woman. Ambayo tunakwenda kujifunza habari And zake we're going to leo. learn about this Canaanite woman Bwana today. Yesu asifiwe. Amen. Hebu tufungue Biblia zetu kwenye kitabu cha Mathayo 15. Open our Bibles in Matthew chapter number 15. Mstari wa 21 hadi 28. From verse 21 to 28. Naomba tusome wote kwa And I pamoja. want us to read together. Tusome wote kwa pamoja, twende faster, kuna Holy Communion baadaye na vikao vingine. Alright, we get. Okay. Okay, 1 2 3 soma. Yesu aliondoka mahali. Na hebu naomba tusome in unison. Tusome kwa sauti moja kubwa, okay? Mpaka jirani yako ajisikie unamuirritate. Read as loud as you can. So I want you to read it so loud until your neighbor is irritated, okay? Want to read with me? Yesu aliondoka mahali pale, akaenda sehemu za Tiro na Sidoni. Mwanamke mmoja Mkanani aliyeishi sehemu jirani na hizo akaja kwake akilia akisema, nihurumie, Bwana, mwana wa Daudi. Binti yangu amepagawa na mapepo mchafu na anateseka sana. Okay, endelea kusoma 23. Lakini Yesu hakumjibu neno. Hivyo wanafunzi wake wakamwambia na kumsihi sana wakisema, mwambie ende zake kwa sababu anaendelea kutupigia kelele. Yesu akajibu, nimetumwa tu kwa ajili ya kondoo wa Israeli waliopotea. Okay? Lakini yule mwanamke akaja akapiga magoti mbele ya Yesu akasema, Bwana, nisaidie. Yesu akajibu, si haki kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Hapa mbwa ni nani? Who is the dog here? Tuendelee. 27. Yule mwanamke akajibu, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yanayoanguka kutoka kwa meza za bwana zao. Ndipo Yesu akamwambia, mwanamke, imani yako ni kubwa, iwe kwako kama unavyotaka. Naye binti yake akapona tangu saa ile. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa Bwana Yesu. Sasa hii ni moja kati ya controversial story ambazo ni ngumu kwenye Biblia. These are one of the controversial stories in the Bible. Hebu wangapi mmesoma sheria ama mnataka kusoma sheria ama una ufahamu wa sheria? Have an understanding of the law, or you want to study law. Be
an attorney, be a lawyer. Tunahitaji wanasheria zaidi. We need attorneys, we need lawyers, advocates. Ukiangalia hii kesi, If you look at this case, hapa Yesu unaweza ukamshtaki kwa makosa gani? What law can you accuse Jesus of breaking in this case? Makosa gani ambayo tunaweza tukamshutumu Yesu hapa? Being a tribalist? Racism. You could accuse him of being a racist here. Kwa sababu huyu mama hakuwa Myahudi. Because this is not a Jew. Alikuwa Mkananayo. She was a Canaanite. Mtu wa taifa jingine. A person from a different tribe. Kwa hivyo hapa unaweza ukamshutumu Yesu kwa racism, ubaguzi. So you could say he was a racist here. Kesi gani nyingine tunaiona hapa? What other case would you accuse him here? Kesi gani hapa? Papa, tunaona kesi gani kwenye hii kesi ya Yesu? What could you easily accuse? Yes. Discrimination. Wow. Ubaguzi. Yeah, kuna discrimination pale. Looks like there's discrimination. Appears like. Kuna kesi nyingi. Lakini hili andiko leo tunataka tulione. But we want to look at this kwa mtazamo mwingine. On a different light. Kuna mambo manne tunakwenda kujifunza. And there are 4 things we're going to learn from this scripture. Kuhusu imani kubwa. Great faith. Na Mungu atusaidie tuweze kuwa na hiyo imani kubwa. Have such great faith. Lakini kabla ya hii imani kubwa, but before this great faith, kuna jambo la msingi ambalo linabeba kila kitu hapa. There is a key thing that attached all these. Let's read verse 22 again. Let's read verse 22 together. Tusome mstari wa 22 tena. Everybody read. Mwanamke mmoja Mkanani aliyeishi sehemu jirani na hizo akaja kwake akilia akisema, nihurumie Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa na pepo mchafu na anateseka sana. Now, one of the things that I wanted even our youngsters to be here, the reason why I wanted even the young people to be here is verse 22. Ni mstari huu wa 22. Are we together? Tuko pamoja. Verse 22. Aya 22. In this verse, who has a problem? Kwenye andiko hili nani ana shida? Nani mwenye tatizo? The child. But it doesn't say my child. It doesn't. I say mi mwanangu. It say my daughter. Says binti yangu. My daughter. Binti yangu is sick. Ni mgonjwa. But help me. Lakini nisaidie. What are we learning? Tunasoma nini? Number 1. Jambo la kwanza. Apart from the 4 points, but this key thing. Lakini hili jambo hili is about true parenthood. Ni kuhusu uzazi wa kweli. True parenthood. Uzazi wa kweli. Mzazi wa kweli. A true parent ni pale ambapo is in the place. Huyu binti ana miaka mingapi? How old do you think this daughter is? Huyu binti ana miaka mingapi jamani? What do you think? How old could this? In that scripture, how old is this person? The one who is sick. Aliye mgonjwa ana umri gani? Watu wa Mungu naongea na ninyi, msimnaangalie. Haikusema. It doesn't say how old. Inawezekana ni mdogo. It possibly is a younger. Inawezekana ni mtu mzima. It possibly even a older. Lakini kwa mzazi. But for the parent. Anaona ni mwanae, ni mtoto wake. She sees this is my child, this is my daughter. Hiyo ndio parenthood. And that is parenthood. Haijalishi mtoto atafikia umri gani. It doesn't matter how old the child will get. Ana kifikisha miaka 60. Even if he becomes 60 years old. Mbele ya baba, mbele ya mama. And to your mother. Wewe bado ni mtoto wake. You are still their child.
Na changamoto yako And your challenge ni changamoto ya mzazi is wako. the challenge of your parent. Wazazi mko na mimi, sema Parents, are amen. we together and say amen? Mtoto wako akiwa kwenye stress, If your child is stressed, it is your stress. ni changamoto yako. Mtoto wako akiwa kwenye shida, When the child is in trouble, hata kama ameoa ama even if they are kuolewa, married, bado ni shida yako. it is your trouble still. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Mtoto wako akiwa kwenye raha, When your child is happy, na wewe unakuwa na raha. you are also happy. Huyu mama This mother, anamwambia Yesu, he tells Jesus, nihurumie, have mercy on me. kana kwamba yeye ndo mwenye It tatizo. as if it is her that is sick. Na ni kweli, And it's true. tatizo lake ni mtoto wake. The problem is the child, the Mtoto daughter. wake ana Her daughter shida. has a problem. Vijana mlioko hapa, Young people that are here, there are times as I was growing up, kuna nyakati nilipokuwa nikikua, there are times I saw as if my dad is pressing me so much. kuna wakati nilimwona baba yangu kana kwamba ananifinyilia That sana. sometimes I saw as if my mama is following too much on Kuna my stuff. nyakati niliona mama kana kwamba anatafuta mambo yangu And you sana. may think Na unaweza ukadhani he's hating you. kwamba hanakuchukia. You may think Unaweza ukadhani he's interrupting your kwamba business. anazunguka mambo yako. What is pushing your parent Lakini kile kinachomsukuma is mzazi because ni kwa sababu nobody hakuna will love you anaweza and kukupenda care for you akakujali as your dad and kama mom. baba yako na mama Nobody. yako. Hakuna. Your friends, Marafiki zako they will reach a point they will desert you. watafika mahali waachane nawe. Tuko pamoja watu wa Are we Mungu, eh? together? Your parents, Wazazi wako whether they are educated or not, kama wamesoma ama hawakusoma, they are rich or poor, ni matajiri au ni maskini, they are learned or not learned, wamesoma ama hawajakusoma, they know how to use internet or they don't wanajua know, jinsi ya kutumia intaneti ama hawajui, they love you so much. wanakupenda kwa dhati ya moyo. And your parent Na mzazi wako is ready to take on anything yupo tayari kukumbana na chochote kile for you to be safe. ili wewe uwe salama. Makofi kwa wazazi Praise wetu. the Lord. Thank God for the Jamani, parents. nasema makofi kwa wazazi wetu. Appreciate our parents wherever they are. This lady Sasa huyu binti, huyu mama anasema, says, nihurumie, have mercy on me. mtoto wangu My daughter ana shida, has a problem. na kwa sababu ana shida, And because my daughter has a problem, hiyo shida yake ni shida yangu. her problem is my problem. Haleluya. Are we together? Wakati nimeoa, When I got married, kuna kitu nilikuwa nakiona there's something I used to see. ile miaka ya mwanzoni ile, The very first years of our marriage. actually wala sio miaka, yani kwa miaka mingi And for many years, ilikuwa haipiti wiki a week could not pass baba mkwe wangu hajampigia mtoto wake, before my father-in-law called our daughter. na wanaongea And they would speak. Sasa nilikuwa sijui vizuri. And I didn't know why so well. Sasa mimi binti yangu ameolewa. And the other day, my daughter got married. Sikujua I didn't know kwamba bado ni mtoto wangu vile vile. she's still my daughter, even when she's married. Yani akiwa na changamoto, If she has a problem, a challenge, saa ingine tunataka nimpigie hivi, anaendelea. sometimes I just want to call, how are you doing? Maana fikiria umekaa na huyu mtoto Because you have sat with this daughter miaka 25, for 25 years, miaka 30, for 30 years, alafu mtu anakuja anamchukua. and then somebody comes and grabs your Wewe kama daughter. mzazi, As a parent, ile kuolewa ama kuoa when they get married, haina maana imekata your care. it doesn't mean that it has cut your care. Maana wewe bado ni mzazi. Because you're still a father, you're still a parent. My mom had 11 children. Mama yangu alikuwa na watoto 11. Wakati nimeoa When I got married, akawa ametutembelea. and she would come and visit us. Saa ingine tumekaa mezani tunakula. And sometimes we are sat under eating, Nikekewa chakula hivi. and I would be given food, Mama yangu anasema, and my mother would say, mbona
mbona unamwekea kidogo? Hata shiba kweli. Why are you giving him so small? Yani yeye bado ananiona mimi ni mtoto wake. Because to her I am still a child. Anamwambia mama, please, hapa huko kwangu sasa. And I tell mama, you are in my house Lakini now. this is the point. But the point is this. Huyu mama This lady, anamwambia Yesu she nihurumie. tells Jesus, have mercy on me. I'm ready to take any abuse. Nipo tayari kuchukua Kwa maana mfano Yesu kokote. alitumia maneno magumu. Kwa sababu Jesus used very heavy words. Lakini huyu mama anasema hakuna. But this lady said, no, Mtoto wangu yuko kwenye shida. my child is in trouble. Nitachukua chochote. I will take any abuse. Nitafanya kazi mbili, I nitafanya will shifti do 2-3 shifts. Nitachimba mtaro. I will dig these holes. Nitasafiri huku na I huku na will go kule. there and there Mtoto wangu awe salama. as long as my child is okay. Tunaelewana? Are we together? Huyu mama anatufundisha And what is kuwa this lady mzazi teaching us as parents? Being a parent ni gharama isiyoisha. is a cost that is everlasting. Hauta Doesn't come. graduate. You do not graduate from being a Mama, parent. afadhali ameoa sasa You ameondoka. don't say now they are married, they have left my house. Sasa ameolewa. Oh, they are now they marry Bado. somebody's wife. No. Akipatwa na chochote When they encounter anything out there, unaguswa direct. you are still touched. Sasa twende kwenye point Now 4. let's go to the other point. Hebu kila mmoja sema imani kubwa. Everybody say great Hebu faith. sema imani kubwa. Everybody say great faith. Ni kwa nini Yesu anasema huyu mama ana Why imani is kubwa? Jesus saying that this woman, this lady has a great faith? Tuangalie sifa za imani kubwa. Let's look at the key things about Why great faith? great faith. You go to point number 1. Why great The faith? Go first to point. the other slide. I've already covered that one, okay? By the way, wale wote walioambiwa na imani kubwa All those that were told they have great faith, hawakuwa Wayahudi. they were not Jews. Mmoja alikuwa ni askari wa Kirumi. One was a Roman soldier, centurion. Mpaka Yesu anasema usikose Jumapili utaiona. Don't miss Anasema next Sunday. sijawahi kuona Israeli He yote said, I have never seen in the whole of Israel imani kama hii. faith like this. Na huyu wa pili huyu And this second one ni mama Mkananaye is a Canaanite woman. ambaye sio Myahudi She's not a Jew, lakini ana imani kubwa. but she has great faith. Sasa twende tuone sifa Let's ya imani kubwa. look at the characters of this. Wangapi great faith. mnatamani uwe na imani kubwa How many jamani? desire to Sio have a tu great ile ya faith? chembe ya Not just a haradali. small mustard seed faith. Let's go to the next slide very quickly. Sifa ya imani kubwa The first character ni kwamba imani kubwa inamjua Yesu ni nani. Yesu halisi ni nani. great faith knows the true Jesus, who Jesus is truly. Great faith knows who Jesus really is. Amen. Hiyo ndio kipimo cha kwanza cha imani kubwa. And that is the first measurement of great faith. Huyu mama anapokuja kwa Yesu When this lady comes to Jesus, anamuita Bwana. he says, Lord. Hebu kila mmoja sema Bwana. Can everybody say Lord? Maana ya neno Bwana The meaning of the word Lord kwenye Agano Jipya walikuwa wanatumia ya herufi kubwa Lord, in the Old Testament in capital letters, Lord. ikimaanisha ni uungu. Huyu mtu sio Bwana wa It kawaida. meant you're talking about deity. This is not just a Huyu mere mama person. anatambua uungu wa Yesu. And so she recognizes the deity of Jesus. Lakini jambo la pili, But the second thing, anamuita mwana wa Daudi. she calls him the son of David. Kwa hivyo anasema wewe ni Bwana, She says, you are Lord, wewe ni Mungu, you are God, lakini wewe ni mwana wa Daudi. but you are also the son of David. Kumbuka yeye sio Myahudi. Remember, this is not a Jew. Kila mmoja naomba mtazame hapa. Everybody look at me. Kwa Wayahudi hili neno mwana wa Daudi ilikuwa na maana gani? For the Jews, this connotation, the son of David, what does it mean? Kwa kifupi ilikuwa inamaanisha mfalme. The king, the Messiah. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Are we together? Wayahudi wenyewe hawathubutu kumuita Yesu mwana wa Daudi. The Jews did not dare to call him the son of David. Ndio maana Bartimayo kipofu, That's why Patmos, the blind the blind Bartimaeus
alipopiga kelele, when he cried out, Yesu mwana wa Daudi he unirehemu, said, Jesus, son of David, have mercy on me. watu walifanyaje? What did they do? They Walimnyamazisha. tried to shut him down. Kwa nini walimnyamazisha? Why were they shutting him down? Kwa sababu wakati ule Because at that time, Israeli ilikuwa chini ya mfalme Kaisari, Israel was under Caiaphas, under Caesar. na ukimwita Yesu mwana wa Daudi And if you call Jesus the son of ni David, uhaini, ni treason. it's treason. Ndio maana walikuwa wanamnyamazisha. And that's why they were shutting him down. Wakati Yesu anasulubiwa, When Jesus was being crucified, moja ya makosa yaliyosababisha sulubio ilikuwa ni nini? one of the accusations that they gave him as Na a reason for ikabandikwa kwenye crucifixion, msalaba and they put it on the cross. kwamba mfalme. He called himself the Kwa hivyo King hili of lilikuwa ni Kings. kosa la kuuawa. So this was a treasonable charge. Kama unanielewa sema If you amen. understand me, say amen. Kwa hivyo hili halikuwa jina la So kawaida. it was not just a mere word. Ulikuwa ukimuita Yesu mwana wa Daudi, If you call him Jesus, the son of ni David, kwamba umesimama kinyume cha serikali ya Rumi it means you are standing against the Roman na rule, unamtambua kwamba ni mfalme. and you are recognizing him as a king. Kwa hivyo huyu mama And so this lady, imani yake inaitwa imani kubwa her faith is called great kwa faith sababu alimtambua Yesu ni because he nani. recognized who Jesus Yesu truly sio is. Yesu wa umoja. He is not a Jesus of Yesu sio Umoja. Yesu wa Lutheran. He is not a Jesus of Sio the Yesu wa Lutheran Church. Pentekoste. He is not a Pentecostal Sio Jesus. Yesu wa He is Anglikana. not an Anglican Yesu ni Jesus. mwana wa Mungu He aliye is the Son of hai. the living God. Hakuna dhehebu There linamiliki is no Yesu. denomination that can possess Jesus. Kama unanielewa sema If you amen. understand, say amen. Mara nyingine tuna Yesu wa vidhehebu vyetu. Sometimes we have a Jesus of our denomination, No, of no, our no, church. no. No. Wengine wetu Yesu wetu ni katoto kako kwenye hori la ng'ombe. Sometimes our Jesus is the small one in the manger. Mtoto Yesu, mtoto The Yesu. small baby Jesus in the Huyo sio manger. Yesu, That mtoto is not Yesu. Jesus, the small baby Yesu Jesus. ni Mungu, He is God tena ni mfalme. and He is King. Kama uko na mimi sema If you're together amen. with me, say amen. Sio Yesu wa dhehebu He's fulani. not a denominational Jesus. He's bigger than your Yeye ni religion. mkuu kuliko dhehebu He's lako. bigger than your Yeye denomination. ni mkuu kuliko dhehebu lako. He is God. Yeye ni Mungu. He is the King. Yeye ni mfalme. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hivyo sifa ya kwanza ya imani kubwa The first character of the great faith ni kumtambua Yesu is to recognize Jesus kuwa ni nani. for who he really Yeye is. sio tu mwana wa Mariamu. He is not the son of Mary Yeye sio only. tu nabii. He is not just a mere Yeye prophet. sio tu rabi. He is not just a rabbi. Yeye ni Mungu, He is God. tena ni mfalme. And he is king. Kama uko na mimi sema If you're amen. together with me, say amen. Sifa ya pili The second thing, ya imani kubwa, the second character of great faith, imani kubwa great faith, haimkatii Mungu tamaa. he never gives up on God. Imani kubwa Great faith, haimkatii Mungu tamaa. he never gives up on God. Tunasoma kwenye ule mstari wa 23 hadi We 26. read on 23 to 26. When this lady came to Huyu Jesus, mwanamke alipokuja kwa Yesu and she was crying, na alikuwa analia, my daughter is in trouble. binti yangu amepagawa kwenye tabu. And the Bible say Na Biblia inasema Jesus Yesu didn't respond. hakujibu neno. Umeshawahi kumwomba Mungu na Mungu hajakujibu? Have you prayed and God was silent? Umetoa sadaka, You have given offerings, hajajibu. he has not answered. Umefunga, You have fasted, hajajibu. he has not answered. kule Tanzania kuna sadaka ya kujilipua, umejilipua, You've given sacrificially, hajajibu. he has not answered. Kuna sadaka ya kujimaliza, umejimaliza, It is the one that you give hajajibu. and he has not answered. Na unajiuliza, And you ask yourself, na kumuita majina mazuri even hivi, with all these sweet names I've called him, kwa nini Mungu hanijibu? why is he silent? Why isn't he answering me? Huyu mama This woman, alikutana na vitu vya kukatisha tamaa. she met with such dilemma. Najua kuna wengine wetu, unajua kila kabila lina kiburi chake. And you know every tribe has their own pride.
Wangapi, hebu tuseme ukweli hapa. How many of us, let's say the truth. Wangapi mtu akikupa majibu yale ambayo Yesu amempa yule mama, ungeamua kurudi zako nyumbani? How many of us, if Jesus answers us with these questions, you would have just turned and went back? Unamsemesha, haongei na wewe. You're speaking to somebody and he's not talking back to you. Pale ninapofanya kazi, where I work, kuna kajamaa moja, there's one gentleman. Nilikuwa najitahidi kukasalimia. I used to, want to say hi. Lakini hakaitiki. And every time I say hi, they don't respond. Mmeshakutana na watu wa namna hiyo jamani? Have you seen such people? Yaani mnakutana hivi kabisa. You meet them on the road. Or good morning. Good morning. Anakupita chwa. And they just pass. Unasema labda hajasikia. Kesho yake namsalimia tena. Good morning. They didn't hear. Tomorrow you say, hey, good morning. Anakupita chwa. And they just go by. They don't say nothing. Bana nikasema hivi huyu anajua mimi ni mzanaki kweli. Do they know who I am? Hivi huyu ama hajui akija nchini kwetu ataomba appointment ya kuniona. They don't know whether they come to my place they live. Unaanza kusema hivi huyu ananionaje kwanza? What do you think they know? Hivi anajua kweli mimi? Yeah. Anajua kweli. Hivi ananielewa vizuri. Do they know who? Mimi namsalimia hapa na nyamazia. I'm saying hello and they don't say nothing. Matokeo yake nikawa sikasalimii tena. And I decided not to greet her. Unajua kuna vitu vingine vinakwaza. Chana na nini. Umekuja kila mtu afanye kazi yake, alright? Let everybody do their work. Huyu mama huyu. But this lady, anamsalimia Yesu. She said, "Hi Jesus." Bwana mfalme. Lord and King. Yesu hakujibu. And Jesus did not answer. Mpaka wanafunzi wa Yesu wakakwazika. Until the disciples got mad. Wakamfuata Yesu. And they followed Jesus. Sasa, Lord, kwa nini usimruhusu aondoke? why don't you just let this lady go? Unajua walikuwa wameumia. And that statement shows that they were bitter. Yes. They were hurt. Ni kweli wewe ni Yesu. Sasa lakini just say a word, let her go. Kwa nini umjibu huyu mama? Why don't you answer this woman? Alafu Yesu anatoa jibu. And then Jesus answers. Anasema mimi, he says, I nimetumwa was only sent kwa wana wa to Israeli. the lost sheep of Israel. Sijatumwa kwa huyu. I have not been sent to this one. Kweli? Sure. Lakini huyu mama, but this lady, kwa sababu ya imani kubwa, because of the great faith, anasema anijibu asinijibu. She says whether he answers me or not, he is my Lord and my God. Hii inanikumbusha Shadrach, Meshach na Abednego. It reminds me of the three Hebrew men. Walipoitwa na mfalme, they were called by the king. Wanaambiwa mtaabudu hii sanamu. They say you have to worship this idol. Wakamwambia mfalme, and they told the king, mfalme, O king, sisi hatutaabudu hii sanamu. We are not going to worship this idol. And why? Mungu tunayemwabudu, the God that we worship, anaweza kutuokoa, is able to save na us hii tanuru ya moto. Fire. Kwa hivyo hatutaabudu. And so we will not worship. Lakini, and even if, hata kama Mungu wetu, even if our God asipotuokoa, will not save us from this bado time, hatutaabudu. we will still not kwa worship. Maana yeye peke yake, because him alone, ndiye Mungu wa kuabudiwa. He is our God to Hebu worship. mpe Bwana Yesu makofi. Praise the Lord. Hiyo ndo imani kubwa. That is the great faith. Kwamba ujibu usijibu, whether he answered or not, sikuache. I will not forsake you. Tuko pamoja watu. Are we together, men of God? Ujibu usijibu, that whether God you answer me or not, sitakukatia tamaa. I will not give up on you. My dear friends, marafiki wangu wapendwa, your faith, imani yako, will be tested. Itajaribiwa. God tests. Mungu anajaribu imani. The devil tempts. Lakini shetani God tests. Mungu anapima imani. Yes, the devil tempts. Lakini shetani anajaribu. Mungu huwa anatoa mitihani. Mungu anatuletea mitihani. Shetani huwa anatoa majaribu. But the devil, Kiswahili kigumu hapa. Kiswahili kigumu. Everybody say God tests. God tests. The devil tempts. But the devil tempts. Mimi kama mwalimu, as a teacher, ninapowapa wanachuo mtihani, when I give a test to my children,
Siwapi mtihani ili wafeli. I'm not tempting them to fail. Ninawapa mtihani kuwapima. I'm testing them. Wameelewaje? How have they understood kile ambacho nimetumia mwaka mzima, what I have used the whole year, ama semester yote, or the whole semester, kuwafundisha, to teach them. Kwa hivyo ule mtihani, and so that unawapima wanafunzi, is to weigh the students. Na profesa anapimwa. And the professor himself. Wasipojibu vizuri, if they don't answer well, ina maana mwalimu umefeli. It means as a teacher I've failed. Mnanielewa mpaka hapo? Are we together? Lakini shetani, but the devil, ndio kama wale maprofesa wasiokuwa na akili nzuri, like those professors that have no right mind. Anajisifia. They take pride kwamba ukipata B kwenye mtihani wangu uwe una bahati. That if you get a B in my exam, then you lucky. That is the dumbest professor of all time. That's a dumb professor. Professor asiyekuwa na akili ni yule anayejisifia wanafunzi kufeli. Because they are praising their achievements. Maana kipimo cha professor, because the measure of the professor, ni mafanikio ya wanafunzi wake. Should be the success. Mnanielewa ninachokisema watu wa Mungu? Do you understand what I'm saying? Kwa hivyo kwa nyinyi ambao ni walimu, so for you that are teachers, wanafunzi wako wakifeli, if your students are failing, ni wewe umefeli. You have actually failed as a teacher. Tunaelewana watu wa Mungu? Are we together? Sasa Mungu God anatoa mitihani, gives tests kwenye maisha yetu ya wokovu. In our salvation journey. Kila mtu kwa namna yake. Everyone in their utapita kwenye mitihani. You will pass through tests. Lakini Mungu hana mpango wa kukufelisha. But God is not there to fail you. Anakupima unamjua kiasi gani. Weighing how much you know. Unamwamini kiasi gani. How much you believe in him. Mungu atusaidie. May God help us. Tuwe kama Shadrach, Meshach na Abednego. Be like those three young people. Kwamba Mungu akinijibu leo sawa. That if God answers me today, it's okay. Na hata asipojibu, and if he doesn't answer me, yeye ni Mungu wangu. He is still my God. Nitampenda. I will love him. Nitamfagilia. I will follow nitamsifu. him. I will praise nitamwabudu. him. I will worship kwa him. maana yeye ni Mungu. Because he is still my God. Mtume Paulo anasema, Paul says, nilipewa mwiba that I was given a thorn kwenye mwili wangu, in my flesh. Na mara 3 and 3 times nikamuomba, I sought God. Mungu niondolee. God, remove this niondolee hili tatizo. Remove this problem. Niondolee huu mzigo. Remove this niondolee hili janga. Remove this janga. Mungu hakuliondoa. And God did not take it away. Akamwambia Paulo, he told Paul, neema yangu inakutosha. My grace is sufficient. Neema yangu inakutosha. My grace is sufficient. Kwa maana katika hiyo neema, in your grace, unakuwa na nguvu katikati ya udhaifu. Oh, you will have power in your weakness. Ukiwa na changamoto yoyote, when you face any challenge, ya aina yoyote, any kind of challenge, iwe ya afya, it may be health, iwe ya mahusiano, it may be relationship, iwe ya biashara, it may be business, iwe ya kazi, it may be your work, changamoto yoyote, whatever challenge ambayo umemuomba Mungu, that when you are praying na to God, bado haijaondoka, and God has not taken it hiyo away, ni dalili, it is a sign, kuna neema ya Mungu juu yako. The grace of God is sufficient. Neema ya Mungu, may the grace of God itakusaidia, carry you, utavuka salama. To cross over. Kama uko na mimi sema amen. Together with me say amen. Mara nyingi ninawaambia, many times I tell people, ukimwomba Mungu kuhusu mlima wako, if you pray to God about your mountain, kuna huu mlima hapa, there is this big mountain here, Mungu anaweza kauondoa mlima. God can take away the mountain. Mungu anaweza kaondoa mlima. God can take away the mountain. Lakini wakati mwingine, but sometimes, Mungu haondoi mlima. God does not take away the mountain. Bali anakutia nguvu miguu yako. But it gives you strength. Uweze kuupanda mlima. To cross over the mountain. Mpe Bwana Yesu makofi ya utukufu. Praise the Lord. Imani kubwa, great faith, haimkatii Mungu tamaa. Does not give up on God. Mama Mkananayo, the Canaanite woman, akakataa. She leaned on. Kukata tamaa. She didn't give up. Na maneno magumu aliyoambiwa. Together with the harsh words that she was told. Anasema kwa shida ya mtoto wangu, she said, with the problem, the kind of problem my child faces, I'm ready for it. Niko tayari. Number 3, then we finish. Number 4. Sifa ya 3. The third character ya imani kubwa. Of great faith. Sifa ya 3. Great faith. Imani kubwa
The great faith inamtegemea Mungu completely, depends kikamilifu. completely on God. Imani kubwa Great faith inamtegemea Mungu kikamilifu. Let's go to the next completely slide. on God. Huyu mama This woman, kwenye mstari ule wa 25 in verse 25, alipokuja mbele ya Yesu, naomba when kila she mmoja came to nitazame mara moja, Jesus. dakika Look at 5 me. ninamaliza. Look at me. In the next 5 minutes, we wind up. Maombi yake alisemaje? Her prayer was this. Let's read verse 25. Some mstari wa 25. Let's read 25. I want to show you something very quickly. Let's read verse 25. Everybody, 1, 2, 3, soma. Lakini yule mwanamke. Nataka kila mmoja usome. Everybody read. Everybody, 1, 2, read so loud. Lakini yule mwanamke akaja akapiga magoti mbele ya Yesu akasema, Bwana nisaidie. Nasema pamoja na maneno magumu ulioniambia, together with the harsh words you have told me, nisaidie. Lord help me. Hebu inua mikono yako, sema Bwana Lift up your nisaidie. hands and say, Lord help me. Sema kwa nguvu, Bwana Say nisaidie. in a loud voice, Lord help me. Nguvu ya maombi The power of prayer haipo kwenye urefu wa is maombi, not in the length of words, in the many ipo kwenye words, uzito wa maombi. but in the weight of your prayer. Nguvu ya maombi The power of prayer haiko kwenye urefu wa is not maombi. in all the length of the Nguvu prayer, ya maombi but the power of the prayer iko kwenye uzito wa maneno unayoyatoa. is in the weight of the words that you speak. Kuna watu wakiomba There are people when they pray, mpaka wanakupiga mkwala. they can, Kwanza anaanza na ndimi they fulani. start, they start with tongues, the kind of tongues. Sasa sisi wengine ndugu And yangu, some of us cannot even speak in that kind of afanya language. Jehova Shama, Jehovah Shammah, Jehova Shalom, Jehovah Shalom, Jehova Makadosh, Jehovah Makadosh, Jehova Nisi, Jehovah Nissi, Jehova El Shaddai, Jehovah El Shaddai, Jehova. Jehovah Sema Makadosh ni kitu gani? Makadosh. Sasa wewe ambaye huna And hizo some of them, lugha, you don't know these terminologies. kuna watu wana mikwara. And you know there are people, they're in prayer but they're giving words. Alafu anaingia kwenye kuvunja roho. And now they go into the second gear. Navunja roho za kunyemelea. Breaking the Navunja vinyamkera. Navunja nguvu za break familia. the powers of the Navunja family. roho ya ukoo. break the spirit of the family. Wewe bado unayumba hivi, wanaombaje? And you're still wondering, what is this person praying about? Alafu anakuja kwenye majina ya mapepo. And now they come into the names of Pepo the Makata na kutoa. Pepo Subiani na kutoa. Pepo Maimuna na wamesoma every wapi name majina? of the demons, they know the name of the demons. Haya majina umepata wapi? Where did you get this name of the Huyu demons? Subiani na China wanamuita Subiani. Subiani. Where do the Chinese know this Subiani name? Sasa wewe umekaa hapa sasa. And you're just there, you don't know these names. Huyu mama hakuja na hizo mbwembwe za kiroho. This woman did not come with all these. Alikuwa hajui cha Jehova Nisi, She didn't Jehova call Makadoshi, Jehovah Nisi, Jehovah Jehova Makadoshi, Elohimu. Jehovah Elohim. Hayo ni ya mbwembwe zako. These Yeye are just alichosema, your anasema words. Bwana She said, Lord, nisaidie. help me. Nisaidie. Help me, Lord. Nisaidie. Help me, Lord. I don't know how to pray more, Jui namna ya kuomba Bwana. but my baby's in trouble. Lakini mwanangu ana shida. Nisaidie. Help me, Lord. Kuna wakati There are times, usihangaike na maombi marefu. don't look for many words of prayer. Achia moyo wako, mwambie Just Mungu release your heart to God unayoyapitia. and tell God what you're going through. Wala usiigize mbwembe na Don't seek kunukuu many maandiko. Terminologies, funny terminologies, and look Bwana for umesema Zaburi scriptures. ngapi ngapi? Lord, you have Umesema. said in your word, you have said this and Mimi this. sijui, nachojua Bwana nisaidie. I don't know all that, but what I know is, Lord, help me. Haleluya. Huyu mama This woman, alimtegemea Mungu moja kwa moja. she came to Jesus one. Point ya mwisho, She had no plan B. imani kubwa Great faith inaitegemea neema na rehema ya Mungu. humbly trust God's grace and mercy.
Yesu anamwambia huyu mama, nisikilize kwa Jesus makini tells namaliza. this woman, listen to me as I finish. Anasema haifai It is not good. kuwapa mbwa. It is not prudent to take the food of the children. Kimsingi Yesu anamuita huyu mama mbwa. In other words, it's just like he's calling her a dog. Maana Wayahudi wana sala yao. Because the Jews have their prayer. Especially wanaume wa Kiyahudi. Especially the men. Anasema Mungu, They say, God, asante. thank you. Kwa maana kwanza ukuniumba kuwa mwanamke. That you did not create me a woman. Na ukuniumba kuwa mbwa. And you did not create me a dog. Hiyo ndio sala ya That Mafarisayo. is the prayer of the Pharisees. Yesu anaposema, and when Jesus says, sio sawa kuwapa mbwa. It is not good to take the food of the children and throw it to the Huyu mama dogs. This woman, anamwambia Yesu, she says, Jesus, mimi sijali. I don't care. Hata kama unaniona ni mbwa. Even if you see me as a dog. Hata kama Wayahudi wananiona ni mbwa. Even if the Jews see me as a dog. Lakini hata huyo mbwa, I know even the dogs, anakula makombo. they eat the remains of the food from the Ukinidondoshia table. hata neema Even ndogo, if you just drop me a little grace, mimi nanitosha. I will be enough. It's sufficient. Mungu wangu, My God, nimekutegemea I wewe. have trusted in you. Kwanzia nikiwa Sunday school Since I was in Sunday school mpaka leo mimi ni mtu mzima. until today I'm Sasa your hivi napita servant. kwenye hii changamoto. I am calling you in this. Inawezekana sijui sana, I may not know so much, lakini neema yako but ndogo I know your grace, the small grace, inanitosha. is sufficient for me. Huyu mama alikuwa anamwambia And Yesu, this woman was telling Jesus, nipe chochote give me anything, Lord, kwa namna yoyote. in any whatever manner you desire. Unapoingia kwenye maombi, When you go into such prayer, usimpangie Mungu. don't measure on how God is to answer you. Don't tell God how to answer you. Don't tell him on how to answer you. Usimwambie Mungu akujibuje. Don't tell him on how to answer. Mwache ajibu kama Let him anavyotaka. answer as he wishes. Kuna mtu alikuwa kipofu, There was a blind man. akaletwa kwa Yesu. He came to Jesus. Mwambie Yesu mponye. They told Jesus he Ana shida ya macho. has a problem with the eyes. Yesu akatema mate. Jesus poured, Akatenza matope, he made a little mud. akampaka machoni. Took Yaani it and put it mtu on. ana shida ya macho, Somebody has a problem with the eyes. alafu unatema mate And yako, Jesus throws his saliva unatengeneza matope, and he makes a little soil alafu unampaka. and then wipes it on the Yule eye. kipofu akusema, "Oh bana usinichafue." He said, he didn't say, Lord, don't make me dirty. Anasema, "Wewe fanya He unachofanya. said, do whatever you can Nachotaka ni kuona." as long as I can see. Just do it. Just do it. Huyu mama anasema hata ukinipa makombo, He said, even if you give me the remains Mimi from the inanitosha. table, it is naomba enough. usimame pale Stand up ulipo. on your feet. Anasema hata ukinipa makombo, I said, even if you give me just the remains, mimi nanitosha. it is enough for me. Akategemea rehema ya She Mungu, trusted on the grace and the mercy kwamba of kwa God. sababu wewe ni Mungu, He said, because you're God, hutanitendea vibaya. you will not do me harm. Sasa jibu la Yesu, hebu naomba So the tusome mstari wa answer of 28. Jesus, let's read verse 28. 1, 2, 3. Let's Soma. all together read. Ndipo Yesu akamwambia, mwanamke, imani yako ni kubwa, iwe kwako kama unavyotaka. Huu mstari unakuonyesha nini? What is this verse showing you? Kumbe yote ile All this ulikuwa ni mtihani. was just but a test. Sio kwamba Yesu alikuwa anamuona ni It is mbwa, not Jesus was seeing out. alikuwa anajaribu kumpima Jesus was measuring kwamba way. ukikutana na vikwazo If you meet all these barriers, bado utaendelea will kuniita, you still continue to call bado me? utaendelea Will you kunitumikia. still continue to serve me? Wengine umekwazwa kidogo tu, Some of you have been hurt a little bit. unahama kanisa You go away from church, na una exit kwenye grupu la you kanisa. exit the church group, Nasema tena naji exit you mwenyewe exit even yourself, na una block. and you block. Yaani ume exit You have exited na ume block. and you blocked. Una haja ya kufanya You hivyo. don't have to do that. Tunaelewana? Are we together? Unakutana na kikwazo, You meet challenges, endelea kumwambia wewe ni mfalme, continue to trust in God. wewe ni Bwana. Continue to tell him, Pamoja na "Lord, maumivu, together with the pain, wewe ni mfalme, you still the king, wewe ni Bwana. you still the Na father. maneno mabaya Together with the nayoyasikia, harsh words, bado that wewe ni you're hearing, mfalme. you still the king, wewe ni Bwana. you still the Lord.
Hallelujah. Hallelujah. Yesu akasema, mama, Jesus said, imani yako your faith ni kubwa, is great. iwe kwako kama It be so unavyotaka. as you wished. Hili neno mwanamke, This word woman, Yesu alilitumia wapi tena? Jesus used it somewhere else. Ni nani aliyewahi kumuita mwanamke tena? Who did he call woman? Boom! Mama yake. To his mother. Alimwambia, wakati mama anamwambia tenda muujiza, When Mary told her, do a miracle, Yesu akasema mwanamke. Jesus said, woman. Lugha nyingine inasema mama. Mother. Maana yake ni nini? What does this word mean? Hili neno This mwanamke, term, woman, kwenye hiyo context, in their context, in that ni context, kutamka kwa heshima iliyopitiliza was an honorable word. Kwamba chochote unachoniambia, That whatever you tell me, kwa jinsi ninavyokuheshimu, the way I honor you, nitafanya. I will do it. Ndio maana Yesu alipomwambia Yesu alimwambia Mariamu, mwanamke, That's why when he told Mary, nina woman, nini na wewe? what do I have need of you? Mariamu akawageukia watu, And Mary turned to the akamwambia, people. chochote anachowaambia fanye. Whatever he tells you, do it. Ameniita mwanamke. He has called me woman. Ni kwamba issue inaendelea hapa. There's something going on. Yesu anapomwambia huyu mama, Jesus tells mwanamke, this woman, kwamba wewe ni jembe. you, Kama umekaa na mwanamke mwambie wewe ni jembe. turn around and tell this lady, you are. Haijalishi unapita wapi, It doesn't matter where you're going through. usimwache Mungu. Don't forsake God. Usiruhusu chochote Don't allow anything kikuondoa kwenye uwepo to wake. move you from the presence of God. Huyu mama alisema sitoki Said, I will not kwenye leave. uwepo wako. I will not leave the presence Kwa of God. shida alionayo mtoto wangu, For the problem that my child has, nitatulia kanisani. I will stay in the church. Wazazi mlioko hapa, The parents that are here, changamoto za vijana wetu, the challenges that our young people are going kuna through, wakati Mungu atawasaidia, there's a time God will help them. sio kwa sababu wanajua kuomba, Not because they know how to pray. lakini kwa sababu mzazi umeshaamua Because sikati as a tamaa, parent, you have said, I'm not going to give up on mimi God. niko I hapa will hang in there kwa ajili ya mtoto wangu. for my child. Mnitukane, Abuse mnisukume, me, say niko words, hapa, but I'm here. nataka niokoe kizazi I changu. want to save my generation. Wazazi sema amen. Parents say amen. Inua mikono yako. Lift up your hands. Hebu sema Bwana nisaidie. Lord, help me. Hebu sema tena Bwana Say, nisaidie. Lord, help me. Msaidie mtoto wangu. Help my child. Msaidie mtoto wangu. Help my child. Bwana nihurumie. Have mercy on me, O Lord. Nisaidie. Help me. Baba, asante Lord, thank you kwa maneno yako ya for uzima. your word of life. Asante Thank you kwa vijana wetu. for our young people. Naomba Mungu I ukawasaidie pray, Lord, help them, waweze kujua mioyo ya wazazi that they wao, may know the hearts of their parents, kwamba tunawapenda, that we love them, tuko tayari kuvumilia that we are chochote ready to endure anything ili watoto wetu so that our children wawe salama. will be okay. Wapo wazazi ambao wamechoka, The parents that are giving up, watie nguvu wazazi. encourage them all. Wazazi waliokata tamaa, Parents that are giving up labda mambo hayatokei, because things are not working. lakini Mungu wewe bado ni mwaminifu. Lord, you're still faithful. Kwa muda wako In your time, utatokea, you'll come. na watoto wetu And our children watauona ukuu will wako, see your greatness. katika jina la In Yesu. the name of Jesus. Ninawabariki vijana I wetu. bless our children. Hebu naomba wazazi tunyoshe mikono kwa vijana wetu. Lift up your hands and Just bless speak these a children. blessing upon this In youth. the mighty name of Jesus. Just bless them. Wabariki hawa watoto. Nawezekana hujui kuomba sana, wewe You ambie may not Mungu know how to wasaidie. pray, but just say a word. Lord, help these children. Lord, help these children. Let them grow in the fear of the Lord. Wakue katika kumcha Let them Bwana. succeed in their studies. Wafanikiwe katika masomo Let them yao. succeed in their ambition. Wafanikiwe katika maisha We yao. speak protection Unanena in the name of katika Jesus. jina la Yesu. And for those who are bound Na wale ambao wamefungwa with any power of the na enemy, nguvu za hizo adui, we break it tunazivunja in the name of kwa Jesus. jina la Yesu. We declare freedom Tunatangaza uhuru upon our children juu ya watoto wetu and our na generations juu ya vizazi in vyetu the name of Jesus. katika jina la And Yesu. everybody say Kila amen. mmoja aseme amen. Makofi kwa Bwana Yesu.